Mmeiona hiyo? Oya, washikaji, nakuulizeni, mmeiona hiyo? Mwanangu wewe, umeiona? Oya. Acheni ukauka. Oya, umeiona hiyo? Inaitwa nini? Usioni haya utajie, utapata thawabu kwa kutizindua. Inaitwa nini? Inaitwa nini? VIP. Au inaitwa VEP. Si ndio? Inaitwa VEP. Inaitwa VEP hii. Inaitwa VEP. Hii inachajiwa au sio? Inachajiwa. Halafu ikishachajiwa mtu ndo ulevi huu. Hii kuna pahala nimeichukua na itumia kama teaching aid kuamsha umma, kutahadharisha umma, please. Ukimuona mwanao anayo hii na kuna vingine ni kuna vingine vimekaa kama mike namna hii. Kuna vingine ni kama vidole. Ukimuona nacho, please. Nyang'anye mtoto. Wanavyo. Siku moja nimemkuta mtoto mmoja Kariakoo. Nimembembeleza, amekataa kata kata. Nitakupa, nitakupa shauri usaganya. Nimetumwa na bosi. Bosi wako mwambie nipe mimi. Nitakwambia. Siku ya pili naambia bwana vipi? Sema ah, sijui imepotelea wapi? Sijui. Nikamwambia wewe unazingua mimi. Ah, mimi siwezi kuzingua bwana. Sawa? Nikamwambia bwana, kama unazingua mwanangu tutazinguana. Ipo siku tutazinguana. Yaani ukiuliza siku ya maswali ya dini na mimi nakuzingua.